Mungu ni mwema sana. Tuko Yes. hapa na Mama Joyce Matenga. Haleluya. Huyu ni mwimbaji kabisa, mtumishi wa Mungu katika nyimbo za gospel, gospel, gospel. Basi Na wewe pia tunatumikia ni Mungu. mwimbaji, unazaa. Yes, yes, yes. Glory be to God. Basi tunatumikia Mungu kupitia hiyo njia na njia zingine tofauti nyingi sana. Lakini najisikia kwa siku ya leo, ndugu yangu, ya kwamba to encourage. Siku moja nilikuwa nikitembea, you know, unasikia mtu anaona mwingine anapita kusema kwamba yo, look at that lady, she's ugly. Nasema angalia ule mwanamke, yo, hapendezi hata kidogo, naye ni mbaya, sijui ameumbika namna gani. Unasema nini kwa hiyo jambo? Kwa kweli eske kunakuwa mtu ambaye si mzuri? Hakuna mtu mbaya. Hakuna mtu mbaya. Mungu alitumbaga akamaliza. Mungu aliumbaga akamaliza. You can say that again. Yes, yes. You can say that again. Nimesema ya kwamba, let me tell someone. Unajua najisikia kwa kweli kuguswa. Maana kuna watu wengi ambao wanakuwa low self-esteem. Kujisikia kwamba hawastahili. Kujiona kwamba wanakuwa bure. Na njia hiyo shetani anapitia wanawake wengi. Ndiyo. Hata wanaume. Ndiyo. Kusema ya kwamba mimi sifai ama si kitu. Huyo ameumbika vizuri, mimi sijui shape langu, sijui namna gani. Kama chupa ya Coca-Cola, you know, you put it upside down. Na kusema kwamba, yeah, mimi kweli, I don't know. You know? Lakini nataka ni kuambie hivi. Shetani anakuwa manipulator. Ndiyo. Anapitia njia, anaweza kazungurusha akili yako. Unaanza kufikiria hata na mambo ambayo haijawahi kuwa. Unajua, Mungu ameumba mwanadamu kwa mfano wake. Haleluya. Na wakati Mungu alipomaliza akaona ya kwamba yote ameifanya ni kazi nzuri, ni ya kupendeza, akafurahi na ikamfurahisha. Sasa wewe umeumbiwa kwa mfano wa Mungu. Haleluya. Amen. Hakuna mtu mbaya. Mm-mm. Hakuna mtu ambaye anakuwa ugly. Mm-mm. There is none any person katika ulimwengu huu kwa kweli. Kile ambacho Mungu ametengeneza, Mungu peke yake amechukua muda wa kukupa shape. Kweli. Haleluya. Amen. Hata uwe na shape namna gani, lakini ndo hiyo mapenzi ya Mungu. Ndo hiyo Mungu amefanya. Pour dire que you are beautiful. Nataka ni kuambia kwamba you are so beautiful. Amen. Nataka ni kuambia kwamba umeumbika kwa mfano wa Mungu. Amen. Hallelujah. Amen. Ni mikono ya Mungu imekupa shape. Hallelujah. Nataka ni kuambia kwamba if you think, oh my. Yeah. Hakuna ugly person. Hakuna ugly person. Hakuna ugly person. Hakuna ugly person. Ujue ya kwamba hauko ugly. You are beautiful. You are lovely. Amen. Hallelujah. You Amen. Are precious. Amen. You are peculiar. You are magnificent. Yes. Mungu amekuumba, you are jolly. Yes. Ah, my God. You are beautiful. You are beautiful. Nataka ni kuimize, nenda kwenye mirror. Jitizame, naanza kujieleza kama vile unajizungumzia peke yako. Ambia nafsi yako, ambia mwili yako, ambia spirit yako, ambia mind yako, ya kwamba I am beautiful. Kabisa. Ya kwamba uko mzuri. There is none any ugly person. Unajua wengine watu, na inakuwa hali ingine tu ya ukosefu. I'm telling you. Lakini nakuambia hakuna mwanamke ambaye anakuwa ugly. Mm-mm. Na wanaume wengi sana wanapoteza muda. Mm. Ah, brother. Kabisa. Hey, maali ambapo kwenye, you know, wherever you are, baba, maali ambapo unakuwa, chunga, mwanamke ni uwa. Work hard. Tumika. Yule mwanamke unasema yuko ugly. Your own wife. Amka. Umelala usikisi. Wake up. Tumika nguvu. Yani umupamp, you know? Umupambe kila mafuta. Ni uwa, mwagia maji. Mwagia maji. Kama vile unaweza jimwagilia maji kila siku. Kama vile unaweza jipendezesha wewe peke na mke wako. Hivyo. Mwenye, yani mwenye atakuona wewe, ameona mke wako. Ameona yani picha ya mke wako. Hey. Ndio hapo tunajitizama, tunaona ukuu wa Mungu. Ndiyo. Yani tunamuona Mungu kupitia sisi, maana tunakuwa kazi ya mikono yake. So, mke ni wako, mpendezeshe, ni uo, mwangia maji. Mama, chukua.
leta hii jioni, leta hii kesho, mafuta mazuri, sijui nini ka perfume. Yes. Ah, I love you baby. I love you too. Ah! Hakuna ugly person. Mwanamke mbaya hajawahi kuexist. Hajawahi. Ni uwa. Hajawahi. Ni uwa kabisa. Ni uwa litunze. Tunza uwa yako. You are a husband, tunza mke wako. I'm telling you, na peke yako dada, mama jitunze. You are beautiful. Ukiwa mweusi, you are beautiful. Sijizarau na original, kujona. Natural, you are beautiful. Ukiwa mwekunda, you are beautiful. Sijui kuwa mzungu, sijui nini colored. Yes. You are beautiful. Mungu hajawahi kutengeneza kitu kizaifu, ama kibovu, ama ugly. You are beautiful. Hallelujah. You are wonderfully and beautifully made by the Most High God. Love you.